Watu wangu wa nguvu, karibuni sana katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa kitufe chekundu hapo chini ili uweze kusubscribe channel yetu. Na pia gusa alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Angalia video hii mpaka mwisho ili uweze kuona mwanzo mwisho jinsi tulivyoweza kuchora huu uwanja wa lulu na kuconcealer. Kwanza kabisa tunaanza kuchora frame za uwanja wa lulu. Unapotaka kuchora uwanja wa lulu, basi anza kwa kuchora frame zako kama hivyo. Unapochora frame, chora taratibu kabisa ili uweze kunyosha mistari yako na usikosee. Hakikisha unamweka mteja wako vizuri ili uweze kumpata vizuri. Vifaa ambavyo tunatumia hapo, tutatumia tu uwanja wa lulu ambao ni wa gel, na vile vile tutatumia brush ya kuchorea uwanja, tutatumia concealer na tutakuwa na brush ya concealer, na vile vile tutakuwa na beauty blender. Basi ukishamaliza kuchora frame zako, utaanza kujezea uwanja wako kama unavyoona hapo tunavyojazia. Na unapojaza uwanja, usijaze uwanja mwingi. Jaza uwanja kidogo kidogo ili nyusi yako iweze kupata ule uhalisia. Karibu sana katika chuo chetu cha urembo ambacho kipo Kimara Mwisho. Tunafundisha mambo mbalimbali ya urembo kama vile kufanya makeup, kupamba maharusi, kufunga malemba, kufanya simple makeup, makeup ya usiku, makeup ya mchana na makeup ya usiku. Vile vile tunafundisha kubana nywele style mbalimbali. Tunafundisha hapo sasa hivi tunatumia concealer. Concealer kazi yake ni kufanya uwanja uweze kuonekana vizuri, na vile vile inasaidia kushepu au kuchonga uwanja wako. Yaani kama uwanja kuna sehemu ambayo ulikuwa umekosea, au kama kuna sehemu ulikuwa umezidisha, labda ulichora uwanja mpana, basi kazi ya concealer ni kuchonga uwanja. Hapa inatumika kwa ajili ya kuchonga uwanja, lakini concealer ina kazi nyingi nyingi nyingi. Pindi utakapozidi kufuatilia video zetu, basi utazidi kuona kazi nyingi za concealer ambazo tutakuwa tunazionyesha. Utachonga uwanja wako chini na kisha baada ya hapo utauchonga juu. Kama nilivyosema, concealer inasaidia kuupa uwanja wako muonekano, na jinsi unavyoona hapo tunapochonga na concealer, basi uwanja wetu unazidi kupata muonekano mzuri na unazidi kupendeza. Unatakiwa utumie concealer ya rangi yake au ya kumzidi kidogo rangi yake. Kwa mfano kama hivi unapotumia chini concealer, basi tumia concealer ambayo inamzidi kidogo rangi yake. Karibu sana katika chuo chetu, tunafundisha mambo mbalimbali ya urembo. Tunafundisha vile vile mapambo, tunafundisha ujasiriamali, jinsi ya kuweza kumanage saluni yako, jinsi ya kutafuta wateja katika mitandao ya kijamii. Kwa kuwa unapojiunga na chuo chetu, hutatoka bure. Utajifunza mambo mengi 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 ambayo yatakusaidia kuweza kujikwamua kiuchumi katika maisha yako. Unaweza kututembelea chuoni kwetu kwa au utupigie namba ya simu 0719569090. Basi unapomaliza ku concealer uwanja wako, utachukua beauty blender na utablendi uwanja wako kama tulivyo blendi hapo, na huo ndio utakuwa muonekano wa mwisho wa uwanja wetu. Karibu sana.